Hello guys, leo ni siku nyingine tena, ni siku ambayo nakwenda kukuchambulia na kukupa strategy mpya ambayo ni strategy ambayo nimejaribu kuichunguza, nimejaribu kuifuatilia. Yes, huwa inafanya vizuri. Sasa kitu pekee ambacho wewe unatakiwa kukifuata ni kunisikiliza jambo gani na kwenda kukuelewesha nawe uweze kutumia ili uweze kujua jinsi gani ya kuweza kutafuta aina ya odds hizo. Kwanza kabisa nina trick mpya ya kutoa GG. Hii inatoa Boss Team to Score. Kwa hiyo Boss Team to Score ambayo nitakwenda kukuonyesha leo hii ni moja kwa moja itakupa mlango wa kuweza kutoka kwenye janga la kupoteza kiasi cha pesa. Sasa kama unahitaji kutumia hii strategy, jaribu pia kuwa na uchambuzi pia binafsi ambao utakufanya wewe uweze kuprove kwamba hichi ninachokifanya ni safe. Stake responsibility, yani usistake money, usistake pesa ambayo huna uwezo nayo. Yes, huna uwezo nayo kwa sababu hizi ni prediction huwa zina mambo tofauti. Kwa hiyo kila uchambuzi unatokana na strategy au unatokana na analysis ambazo zinakuwa zinafanyika katika timu husika. Sasa kwanza kabisa ni kuombe wewe mtazamaji wangu, kama ukisubscribe na kugusa alama ya kengele utakuwa umefanya vizuri zaidi, kwa sababu utakuwa huwezi kukosa update yoyote nitakayokuwa naipost, utakuwa unaipata mapema kabisa. Hatua ya kwanza utalocate kwenye hili eneo ambalo linaitwa GG. Sawa, utalocate kwenye hilo eneo. Ukisha locate kwenye hilo eneo, itafunguka hivi, maana walizokuletea hapa zote ni za GG, yani Boss Team to Score. Sawa, zote ulizoletewa hapa. Sasa kitu pekee ambacho ninakwenda kukuonyesha leo kina ngazi 3. Lazima uhakikishe hizo ngazi 3 zote zipo sahihi kama ninavyokuelekeza. Ngazi ya kwanza, ukishafika hapa kwenye eneo la GG, tafuta odd iliyoanzia 1/70 mpaka 1/80. Hapo utakuwa unanielewa vizuri sana. Isifike 1/90, isifike, yani icheze hapo. Kama ni 1/80, 1/85, 1/89 mpaka 1/70. Kuanzia 1/89 mpaka 1/70 kwenye Boss Team to Score. Alafu utakwenda kuhakikisha vitu kadhaa kama viko sawa, hiyo itakuwa safe wewe kuweza kuitumia kwenye Boss Team to Score. Ngazi ya kwanza mimi nimeona hii ya Inter na Lazio kwamba ina 1/86. Lakini ukiingia ndani ya hii game unaona nyumbani amepewa 1/81. Kwa hiyo ukiona odd imeanzia 1/70 hadi 1/90 kwenye kushinda mazima, 1/70 hadi 1/90 kwenye kushinda mazima, iwe ugenini iwe nyumbani. Hiyo timu ina uwezo mkubwa wa kutoka
GG. Lakini kuna vitu kadhaa unatakiwa uthibitishe vyote viwe correct. Kama kimoja kimemiss, unaachana nayo. Mfano, hii ina 1/81. Ukitazama kwenye GG kuna 1/86. Ukienda kwenye team to score, sijui kama nimewahi kufundisha hili somo, basi nitalirudia tena ili watu waweze kuelewa zaidi. Wakiunganisha na video hii itawasaidia mno. Kuna eneo linaitwa team to score. Ni boss team to score hiyo hiyo, ila wameibadilisha tu kwa mfumo fulani ya kuweza kukuthibitishia wewe hii game uchambuzi wako utaendaje. Mfano, acha nitafute hiyo team to score. Imeandikwa hivyo team to score, ambayo ni hii hapa. Imeandikwaje? Team to score. Ukitazama hili eneo hapa, unaona kuna both team ambayo ni hii hapa. Both team manake ni timu zote. Hapa wanazungumzia kutikiswa kwa nyavu. Unaona hapa wamekuandikia only home, kwamba nyumbani pekee ndiye atakayetikisa nyavu za mpinzani wake. Only away maana yake wa ugenini peke yake ndio atakayetikisa nyavu za mpinzani wake. Ukiwekewa none manake hakuna atakayetikisa nyavu kati ya hao wawili wanaokutana, manake hiyo game itoke bila. Hiyo ndiyo maana yake. Sasa hii ni ya tatu unayekwenda kuthibitisha. Ukiona hii ina 1/70 plus hadi 1/80, manake hiyo ina uwezo wa kutoa GG. Manake ukikompea hii ina 1/70, manake ukirudi huku kwenye GG unakuta kuna 1/80. Sio, umeelewa? Ukirudi kwenye straight win unakuta kuna 1/80. Hizi tatu zote ziwe zimeendana kama hivyo, hiyo game ina uwezo mkubwa wa kuweza kutoa both team to score. Hapo utakuwa umenielewa vizuri sana. Nyingine mimi niliyoiona ni hii ambaye ni Sevastopol na Bodraspol, ambayo hii sasa away ana 1/81. Nimekuambia ukiona ina 1/70 hadi 1/90. Umenielewa vizuri? Halafu sasa iwe ugenini iwe nyumbani. Faith ya pili tunayekwenda kutazama ni both team to score yenyewe. Ina ngapi? Hapa ina 1/72. Kwa hiyo ukiona both team to score ipo 1/70 mpaka 1/80, 1/90. Ukiona na Faith ya tatu ambayo ni team to score naye imeanzia 1/70 kuendelea. Sawa, hiyo ina uwezo mkubwa wa kuweza kutokea. Acha nitazame kwa hii team to score ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo inakuwa moja kwa moja ina uwezo wa kutoka vile ambavyo wewe unahitaji. Kwa hiyo tukitazama hii, manake si huyu wala si huyu. Haiwezi kawa only away only home, manake itakuwa both team. Hii imechezeshwa kidogo
kwa sababu ni kawaida yao kuchezesha. Hii ni 170 plus imechezeshwa, kwa hiyo wametoa moja hapo kwa sababu tu ya kukuchanganya wewe, lakini elewa tu kwamba hiyo ipo katika mfumo huo. Guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, ningependa uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video, basi utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata.